Hivi wewe mwanaume unajitambua kweli wewe? Yaani ndio maana leo umejileta moja kwa moja mpaka nyumbani kwetu. Kumbe lengo lako ndio hili. Sasa ndio nimetambua. Ana Lucy, unaona wewe ndio umekuja kujileta moja kwa moja kwa wazazi wangu kutambue? Hapana Lucy. Tafadhali ndugu yangu. Naomba usije tukafika mbali. Hapana Lucy. Sikuwa na maana mbaya. Siku nyingine naomba usifanye kitu kama ulichokifanya leo. Tafadhali. Naomba leo iwe mwisho. Sawa. Naomba uende. Usije kafika watu wakakuta mimi naongea na mtu hapa akaanza kuniuliza maswali wewe ni nani? Naomba uondoke. Lucy hapana. Umeshaanza kufika mbali, naomba uondoke. Lucy hapana, sikuwa na maana mbaya. Hebu nenda bwana, ondoka. Hebu nenda basi. Sasa Lucy, basi nipitiaje? Sawa. Nenda sawa, nenda. Nenda, mama na makinganizi huko. Bwana makinganizi huko hapa. Hata hivyo mimi na mtu wangu na hata nisingekuwa naye kuwa na wewe siwezi. Kwa nini sister wezi? Mimi na utofauti gani? Hatuendani. Hatuendani kivipi? Kwa nini unaendana na mimi? Hebu niangalie chini mpaka juu. Unahisi unaendana na mimi? Bwana najiona ni mtu nipo sahihi. Au sijavaa. Mbona nimevaa na nimependeza? Hivi? Uko serious kabisa? Ndiyo sister, nipo serious. Tusipotezane muda kaka. Na mambo mengi. Afu sio kila mtu unayemwona njiani wakusimamisha bila sababu, sawa? Unachoongea upo sahihi. Lakini sister usiangalie hicho. Kwenye maisha huwa waangalie maneno ya watu. Utashindwa sister kama ndo maisha ya namna hiyo. Maisha huwa waangalie watu wanazungumza nini. Please naomba. Acha tu nishindwe kakaangu, lakini kwako hapana. Siwezi. Alikuwa anasemaje yule ndugu yangu? Kuniona tu pale eti anataka kunioa. Nidharau. Jamani, sana gani kijana watu wamekuta. Usicheke kama mazuri shoga yangu. Hebu angalia mwenyewe sio ametokea wapi. Kauga vumbi sio atatoka shamba gani ndugu yangu. Kwa hiyo umeisha hapo. Twende ndani tuongee. Cheki maua haya mwanangu. We, sijamwona kwa mbele mwanangu, nimeona nyuma. Hujamwona ndo yule pale sasa. Kapita saa ngapi hapa mwanangu? Ulivyogeukia huko mbele. Kapita jipitaje sasa? Sasa kapita hapa sasa hivi. Wewe. Kapita sasa hivi hapa ulikuwa unaangalia huko nyuma Gibson. Kapitaje ndugu yangu? Ulikuwa unaangalia nini huko ndugu yangu? Wewe nilikuwa naangalia ng'ombe. Alafu ng'ombe wa kisasa. Wewe bwana, wa kisasa ndo hao wanaopita. Sasa sikia, Joakim.
moja tu. Ngoja nikaona hata sura. Nimeona tu nyuma, niona hata mbele tu. Gibson, sikiliza kwanza. Usiwe na haraka na wewe. Usiwe mtu kisaka ndio unataka kushabaona haja. Subiri. Yoki simba mwenda pole ndo mna nyama. Unataka kuniambia nini? Nikwambie kitu. Huyu mwanamke anapoonekana ni mazingira haya. Atokee mbaya na hapo. Kwani ni mwache? Bwana. Hizi ndo bahati zenyewe. Hizi nafasi za pekee hizi nazitakiwa uziache. Cheki. Subiri. Una kwa bonge moja la pisi mwanangu. Wewe tulia, wewe usio hata tuna haraka. Hapana. Utaamua tu tena nani siku nyingine. Wewe subiri. Yoki usikie. Sikia. Baraka hii. Moja tu. Nikamwona hata mbele yake sura, nikaona sura kidogo. Wewe bwana. Subiri kwanza Gibson. Usiwe na haraka. Wewe niamini mimi. Kaka, hii ni nafasi ya pekee. Nadra ili nitumie ndugu yangu. Najua lakini nisikilize. Tukatege pale wapi? Kwenye kile kidogo kabisa. Pale mbele. Sasa pale unasubiri nini sasa? Niamini mimi, anarudi. Mazingira haya. Akipita kule nakwambia kule ni sokoni na madukani. Atarudi, twende. Mimi naujua mtaa. Nakwambia aniwe Gibson, hauna bahati. Mambo nisikilize vizuri. Wale vijana sijawajua leo wala ile siku ambao nilikuwa nakutuma na kuagiza. Wale vijana ninawajua toka muda mrefu. Ni zaidi ya miaka 3 na wafahamu wale vijana. Kazi wanaoifanya wale vijana ndio inayoniuzi mimi. Mwenendo wao, muonekano wao na kazi yao kwa ujumla vinaniumiza kwa sababu ya ile kazi sio ya umri wao. Kwa nini nasema sio kazi yao? Sikiliza kijana. Kwenye maisha sio kila unachokifanya kitakufanikisha kwenye maisha. Mimi wale vijana nawajua ndani ya miaka 3. Nawafahamu. Kazi yao ndio hiyo ya unavyoiona. Ni kupiga tu kelele mitaani, wanazunguka huku, tunauza sumu ya panya. Wanazunguka, dawa za migongo. Sijui pala mangeti dawa, sumu za panya. Yaani wanazunguka tu hawaeleweki. Na ukiwaangalia miaka yote 3 wako vile vile. Hawajabadilika. Moja kwa moja inaonyesha kabisa kazi wanaoifanya wale walidanganyana. Sikiliza kijana. Kwenye maisha kuna vitu hivi viwili. Kuna muda, kuna umri. Ukishachezea hivi vitu viwili katika maisha yako, ninakwambia kijana, maisha yako yatakuwa shida sana. Utawalaumu watu. Kumbuka, kila mmoja chini ya jua ana ndoto zake. Sasa, kama kila mtu ana ndoto zake, wewe unategemea wale watatimiza ndoto zao? Kwa kazi ile wanaoifanya, hawawezi kutimiza ndoto hata siku moja. Sikiza nikwambie, wale unavyowaona wale wanahitaji kuja kuwa na maisha mengine. Hawatakuwa vijana wale. Wataoa, watakuwa na familia. Na ukishaoa ukawa na familia, watoto wawili, tayari umeshaharibu mfumo wa ndoto yako. Kama ukuitendea haki wakati wa umri na muda, kinachobaki hapo ni wewe kutimiza ndoto za watoto wako. Sasa unaanza kuzisukuma ndoto za watoto wako. Nikimaanisha nini? Kuwatafutia mavazi, kuwatafutia chakula, malazi, wakiugua kuwauguza. Ndio kazi yako itakuwa hiyo. Kwa hiyo ndoto zako wewe zitakuwa zimefia hapo. Haya sasa. Umeniuliza maswali mazuri sana na nimekujibu. Sasa narudi kwako. Wewe unafanya kazi gani? Unarudisha wazio. Wewe mwanamke wewe. Kilema anainuka na magongo yake na kutembea, lakini hajaroanisha wazio. Wewe mwanamke. Hata heshima hauna, sio? Umefika mbali wakati mimi nakuwa faraja kwangu. Unataka kujua tatizo. Unataka kujua chanzo. Sio? Na mimi sijui sasa.
Nakwambia sielewi. Nachoka mimi jamani. Nachoka. Mimi ni binadamu kama wengine. Mtu unamwelekeza unamuuliza msaidie lakini haelewi kitu. Haelewi jamani. Nimechoka mimi na yeye. Ni aibu. Ya Mungu. Nini sasa mimi? Chombo hicho hapo. Mama, mbona kwambia? Kwa nyuma. Chombo hicho. Nani? Huyu hapo. Angalia. Sema niandike, nitajaza dayari. Kwa upendo wako, nimenasa tayari. Oh, tayari. Mimi nawe mapacha sare sare. Mvua yake mawingu wacha tupendane. Sawa, lakini Gibson lazima ndo kwanza ni asubuhi. Hatuna kitu gani? Tuuze kwanza. Hicho sio kigezo. Kuna mwanamke mzuri sana. Kwa mkweli nafahamu ile swala kwa tuuze kwanza. Subiri. Una haraka sana. Ndio na nini umemkosa hivi? Mwanamke mrembo sana mzuri yule. Kaka. Mimi nisema hapa kweli. Sasa Gibson, sikiliza. Mimi nakuachia wewe. Lakini kaka, si ushawahi kumuona mwanamke huyo? Ni kweli anakuja dukani na anakaa mitaa yako chini na unaona? Nilikwambia kazi ni kwako. Sawa. Mimi nishamaliza. Anakaa na wazazi? Yeah. So anakuja mara nyingi bila sijajua sijafuatilia anapo tunapita. Pita anakuja na anaondoka. Unaona? Yule kweli kapika kakata kona pale. Tuondoke. Asubuhi saizi mwanangu. Aisee ndugu. Blaze, tutashukuru. Basi. Habari za masiku? Safi za mshukuru. Sio wewe. Umekuwa adimu sana wewe. Nipo ndugu yangu, maisha tu. Sio kama pilika za pana pale. Okay. Alafu nimekutafuta bwana. Hizi siku 2-3 nimekupigia simu kwenye simu yako patikani. Shida nini? Ni kweli. Simu yangu ileta shida kidogo, nilipeka kwa fundi. Ila simu ndio ndakapo hewani. Okay, sawa. Hivi lile agenda ambayo tuwahi kuongea mimi na wewe na tukufika mwafaka. Ina maana mpaka saa hizi bado hujafikiria tu kuhusiana na lile ombi langu? Agenda gani hiyo tena? Wewe ni mtu mzima bwana. Kwa hiyo sitegemei kwamba mpaka hapo hujaelewa na maanisha nini. Jiongeze basi. Wewe ni mtu mzima mpaka leo. Kwa bado tunaendelea kunifuatia. Si nikwambia mimi imeshindikana, haiwezekani. Mbona nilikataa? Nikwambia mimi na wewe ni masuala ya biashara, ama masuala si ya nini nilishakataa. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Okay, sawa. Samani. Kama utojali, nina ombi la pili kwako. Ombi gani tena? Na tamani siku ya weekend nipate nafasi pamoja na wewe. Tupate nafasi, tupate mahali fulani, tutulie, tubadilishane mawazo, tuongee mawili matatu. Naomba ombi langu likubaliwe kama utojali. Unajua na mambo mengi sana. Yaani si asubuhi, si mchana, si jioni. Ratiba zangu na ratiba nyingi, mambo ni mengi. Kwa hiyo swala lako halitowezekana. Ni kweli mambo ni mengi. Shughuli ni nyingi, muda ni mchache, vitu ni vingi vya kufanya. Kwa hiyo kuna wakati mwili na akili inatakiwa vipumzike. Kwa hiyo ninaomba nipate nafasi ya kuwa na wewe, tukatulie sehemu, tupate ngalau tujadiliane mawili matatu. Mimi naamini hatuwezi tukakosa vitu vya kuzungumza vitakavyotupa sisi mwanga kwa maisha yetu yajayo baina ya mimi na wewe. So naomba ombi langu lipate kibali kwenye moyo wako.